are calling upon all Gen Zs from outskirts of Nairobi to join us at Uhuru Park until we reach 5 million strong. Then we shall mandatory march to the State House, 18th July 2024. Uhuru Park, ndo tuna meet. Pastor Maina, will you be joining us? I'm not with you. Nyi ndio mlienda State House, mkakula chakula huko. Hata haikuwa State House, ilikuwa bunge. Uliniona huko? Allah! Allah! Sio siku ulisema tulifanya kazi mzuri. Mliniona mkikula huko. Funga mdomo yako. What? Shut up. Misidika yako. Basi utusaidie kwa prayers and fasting. Mlikula wenyewe, kule mlikula mwende mkafunge. A few moments later. So najua tu uko na sisi kwa hiyo kampi. Yes. Kwa hiyo kampi utatusupport na nini by the way? Tanunua hema moja. Really? Hema hili ambayo tutalala. Wow. Alafu upande wa food tutafanya aje? Chai mimi nitakarimikia. Pastor Maina, tutakunywa chai peke yake? Tanunua mikate nyingi sana na machapati. Alafu pia mimi niko na pesa kidogo, nitakimbilia maandazi hapa Mturu. Hapana. Wapi kwingine? Kawangware. Pastor Maina alisema amejiunga na Gen Z. So, sijui kama posta ya maandamano ya leo tarehe 18 mwezi wa 7 2024 ilikufikia. Nimeona watu wameniambia, nimetumiwa barua. Hiyo barua inasemaje? Ati tunaenda kufanya sijui maandamano ya Actually, leo tuko na mother of all maandamano. Na meeting point ni Uhuru Park. Umeelewa mpaka hapo? No. Should I send the poster to you ujisome vizuri tena? Don't send me those nonsense. Mind your own business. What? Where stop your nonsense? Oh my God. Let me read it so that wale watu wajelewa waelewe once and for all. And it goes like this. Continue. Occupy Uhuru Park. 5 million Gen Zs assemble at Uhuru Park. These are the requirements. Camping gear, food and water supply, warm clothing and blankets, personal hygiene items, first aid kits. Okay. Yani ni maandamano ya kufinish kumalu. They are killing us. It's clear that we must take our stand to the next level. We are calling upon all Gen Zs from outskirts of Nairobi to join us at Uhuru Park until we reach 5 million strong. Then we shall mandatory march to the State House, 18th July 2024. Uhuru Park ndo tuna meet. Pastor Maina, will you be joining us? Kila siku mina waitaka mulikuja. Pastor Maina. Don't call me. Pastor Maina. Don't call me. Mind your own business. So tusi expect kuona Pastor Nganga huko. Haiwezi kuwa mtumishi wa Mungu huyo. Ama tuseme vitu za kutumia ukiwa huko kwa camp ndo hauna. Ni kitu gani mimi naweza nikatumia? Nitatumia nini? By the way, mimi nimebeba vitu extra, nitakusaidia. Mimi usinisaidie. Mbona? Mimi si kiwete. Mimi si mgonjwa. Mimi si wazimu. Kama wewe si kiwete, basi tupatane huko. Hapana. This grammar na wao. Kama umekataa, basi wacha mimi niende, tutaongea baadaye. Usiende hiyo. God. What kind of temptation is this one now? Mbona nisiende? We bestie muhandi hivi alafu watu watakuonaje sasa? Jesus! Jesus! Sinuwe jana uliniambia nisisikize maneno watu wanasema. So naomba tu unifuate. Nani? Wewe. Edha na mama yako. Oh my God. Stupid. Pastor Maina, acha kuongea mbaya. Ingekuwa bora zaidi tungekuwa uko na mabishop na mapastors kama wewe. Ti mabishop na mapastor tukutane. Mimi siwezi kuwa hapo kwa hiyo matanga. Eish, Pastor Maina, sio matanga ni maandamano jameni. Eh? What? Sasa mshajichafua huko. Saizi ndio mnakumbuka kuna Mungu. Saizi ndio mnakumbuka tunaweza tukaomba Mungu. Usinitee barua hizo mimi. I'm not of your class. I'm not with you. Nyi ndio mlienda State House, mkakula chakula huko. Hata haikuwa State House, ilikuwa bunge. Uliniona huko? Allah! Allah! Sio siku ulisema tulifanya kazi mzuri. Uliniona mkikula huko?
Funga mdomo yako. What? Shut up. Mi sirika yako. Basi utusaidie kwa prayers and fasting. Mulikula wenyewe. Kule mulikula mwende mukafunge. Mukikula mini kwa nimetoka. Siku hiyo mkikula mimi nilikuwa nimetoka Jerusalem siku tatu na sikukula chakula. Nikifika hapa ndio niliwaona. Pastor Maino, unajua vizuri kwenye tunaenda ni wapi? City House. And kwenda huko, you know we need a big team. So please join us. And then vile vile mlikula. Pastor Maino, mbona leo umeturuka sisi majensi na millennials hivi? Utaenda kunipaka uchafu. Jesus! Unajua tukiwa wachache tunaweza zidiwa na hao polisi. Kama timu yenu haitapiga goli, what do you want? Kiwanja kiliko wako, ifali yuko, mpira yuko. Kama watakushida, usinete hizo siasa. Rafiki yangu mzima na leo umeniruka. Jipange. Hey, chiniki, what type of nonsense is this? Nime sense kitu, Pastor Maina. Najua tunatuchezea but tuko pamoja na wewe. Kwa nini? Juu last time ulisema umetujoin na ukasema tumekusaidia sana kufukuza minister wa barabara. Sasa tulikuwa marafiki visiri saa hizi tena tumekosa. Hii ni maajabu. So najua tu uko na sisi kwa hiyo kampi. Yes. Kwa hiyo kampu utatusupport na nini by the way? Tanunua hema moja. Really? Hema hili ambayo tutalala. Wow. Tanunua mikodoro mingi. Watu tunalala tukiomba hapo. No evil form against me shall prosper in the name of Jesus. Good. So tutalala huko leo. Thursday. Tukingojea wale wenye wanatoka sehemu zingine wafike. Hata mimi tatafuta gari. This is good. Tatafuta kagari ya bako kanaweza. Good job. Ya kubeba jenzis wanatoka sehemu zingine. Yes. Alafu upande wa food tutafanya aje? Chai mimi nitakarimikia. Kasa maina tutakunywa chai peke yake. Tanunua mikate nyingi sana na machapati. Alafu pia mimi niko na pesa kidogo, nitakimbilia maandazi hapa Mturu. Hapana. Wapi kwingine? Kawangware. Mbona huko? Mandazi ni 20 na ni kubwa sana. By the way, mandazi ya 30 huwezi kula mbili. Ni kubwa. Friday tukule na Saturday tukule. Alafu tukishashiba to match state house sasa. Tufanye ibada huko huko. Ndiyo muje muone vile Mungu ametutumia. Ai. Ai, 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 ai. I hope kule state house tutafanya venye tulifanya parliament. Takula hapo hapo. Come again. Takula hapo hapo. Then I hope unakamna yo VAT yako nikae ndani for the first time tukimatch tukienda state house. Ah. Mbona? Hakuna parking ya gari. State house hakuna parking. Listen. Si kwamba siwezi enda lakini parking ni kidogo. Yule. Na gari yangu itagogwa milango na ututu pro box wakifungua milango. So I don't like to go there. Najua tu ndo ufike Uhuru Park utakuja na gari. So utapaki wapi? Serena. Unapenda Serena sana. Kwa nini? Kule ambako utapewa special parking. Ukiingia tu hiyo kanatolewa unaigiza gari hapo. You see na mdo kupoteza, wacha nijipange haraka haraka nifike huko on time. Ah, weda. Come again. Ah, weda. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Yeah.